Mgombea urais wa Azimio Raila Odinga ameendelea na kampeni zake huko Pwani. Kwa sasa yuko katika mji wa Malindi ambapo anaendelea kuzungumza na wananchi. Tusikilize. Kutoka chuo kikuu nikapeleka yeye kule Magarini. Manake mjumbe wa Magarini wakati hiyo alikuwa ametereza. Nikamwambia huyu kijana anatosha achaguliwe kama mbunge. Wakamchagua na nikamweka yeye waziri pale ya mambo ya Afrika Mashariki. Baadaye nikapeleka yeye kwa wizara ya mambo ya uvuvi na vile vile mambo ya viwanda. Nasikia hiyo. Wakati huo tulikuwa na Hassan Joho, nilikuwa nimejua kushinda yeye. Lakini kwa sababu tuliweka na Najib Balala huko ya Mombasa, tukampatia huyu bwana King. Unajua hiyo? Ikifika mwaka 2013, akaniambia mimi yeye nataka kusimama kama gavana. Nikashika mkono tena, nikarudi naye hapa hapa Kilifi. Kutoka Magarini, hapa Malindi, Kilifi North, Kilifi South, kule Rabai, Kaloleni. Nikasema huyo kijana anatosha. Sio. Baadaye amekuwa namna hiyo, anakuwa na makeses. Sijui nyumba, alinunua nyumba ya 1,045,000, akalipa 150,000,000. Mingine ile soko kule nini, kule mtu hapa. Sinajua hiyo yote. Anakuja kugumbia mimi, tetea mimi. Nasikia haya. Alafu baadaye sasa yeye anakuja kuniambia mimi ati oh, mama imebadilika Pwani. Kwa Pwani sasa hataki ODM. Wanataka chama chao wenyewe. Nasikia hiyo. Tumekaa na yeye, mimi na Joho na Junet tukiongea na yeye. Anasema pana watu hawataki. Ni baadaye anaenda atanaweka kile naita pa. Ati wao Pwani wanataka kupaa. Nataka kupaa. Mtapaa. Sasa baadaye amerudi akaingia kule kwa adui wetu. Kati sasa yeye ameambiwa atalete kura 50% ya Pwani, alafu baadaye atapewa kiti ya ati speaker wa seneta. Speaker wa seneta saidia nyinyi na nini? Tuzeli nini na kitu? Hapana. Lakini sisi nataka kuambia nyinyi kwamba sisi bado tizi tuko pale tulikuwa. Tumesema sisi naleta hata kuleta ukombozi wa tatu wa Kenya. Ukombozi wa kwanza ilitoa mzungu ikaleta uhuru ya Afrika. Ukombozi wa pili ileta katiba mpya. Kama ile mambo ya udikteta. Sio? Ukombozi wa tatu ya mwisho ni ya uchumi na vijana na kina mama. Sasa vijana mko tayari? Mko tayari? Hii ndio sisi tunataka kuleta sasa. Ili manake walikuwa wanasema nataka mzungu atoke, tupigane na adui yetu detu watatu makubwa. Ugonjwa, ujinga na umaskini. Miaka 58 tangu tupate uhuru mpaka kwa leo. Wale maadui sababu wamo? Bado wamo. Ile sera tunaleta itawezesha sisi kumaliza yale maadui yote kama nchi zingine zimefanya. Ndiyo sababu tunasema ni chama chetu cha ODM, Azimio na Umoja italeta hiyo mabadiliko. Sawa? Tumesema tunataka kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapewa fursa sawa ya elimu kuanzia nursery, kuingia primary, endea secondary, endea tertiary mpaka chuo kikuu. Sawa? Na akimaliza apate kazi wa maana, sio kazi ya kusukuma wilbaro. Amnataka kusukuma wilbaro nyinyi? Nataka kusukuma wilbaro nyinyi? Nami mkataa wilbaro lenu kwa mkono. Sawa. Alafu kuna watu wengine tumeongea juu yao juzi,
hao wote ambao wanaitwa jua kali. Jua kali. Jua kali hao watu tumesema hawa, manake hao watu wananyanyaswa kila mara kwa mara. So, hawana masomo. Hawana certificate. Mtu alikuwa yeye mwenyewe amefundishwa pale, mwingine ni ya kushona kwa sherehani. Mwingine anapiga jua kali pale, anatengeneza vitu vifaa huku chini. Mwingine amesoma mambo ya kufanya welding. Mwingine ni mechanic. Mwingine anazeeka paa ya nyumba na ile vigae. Na mwingine ni saramala. Wanasema lakini jamaa hana certificate. Sasa kazi napewa wale mabwanyenye, ndio napewa kandarasi, alafu yeye anakuja hapa jamaa anapata 10% peke yake. Ndio yeye anafanya kazi. Yeye ni mechanic. Tuko na sera ambayo inaitwa recognition of prior learning, RPL. Sera hii RPL tutaleta hapa na tutatekeleza, ambayo itafanya hao watu ile juzi yao itatambulika na watapewa certificate. Kwa sababu yeye anajua hiyo kazi. Inaitwa RPL. Mlewa hiyo kitu. Na hiyo itasaidia hao watu wa jua kali wataweza kupewa kandarasi direct na matajiri, kuliko hiyo matajiri kupewa mparana kazi wale mabanyenye ambayo wanakuja kunyonya hao watu ambayo wanaujuzi. Sawa sawa? Mnaunga mkono hiyo? Mnaunga mkono? Alafu wale vijana wengine wanataka kuanzisha biashara, tutaweka hazina ya pesa pale ambayo utaweza kukopesha na ulipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Mnaunga mkono? Ili waweze kuimarisha hali yao ya kimaisha, pate ni hiyo biashara yao ianze kunawiri, naleta faida, naanza kulipa lakini bila riba. Hiyo vile vile ni mmoja panga tumeweka pale. Tusaidie wavuvi wetu, wale ambao wanaenda baharini kwa mambo ya kwa vifaa, na vile vile tutahakikisha kwamba hawagandamizwi kila mara kwa mara na polisi. Sawa sawa? Wamama watapata msaada kwa biashara yao. Tumeona vizuri? Mambo ya ardhi, mungaro tayari amwambia nyinyi. Tunataka kuhakikisha kwamba ile mambo ya dhuluma ya kihistoria ya ardhi hapo pwani tunamaliza kabisa. Na watu watapata zile hati miliki ya ardhi. Mimi mwenyewe nitakuja. Karibu nitakuja na Uhuru kabla hajatoka. Tumeelewana vizuri? Alafu sasa kuna wale watu ambao ni maskini, ambao hawana chochote, hoe hae, hawinde, sio kwa chaguo lao lakini kwa sababu ya hali ya maisha pale wanaishi. Jamii hao ambao hawana mapato yoyote, tutaleta kitu inaitwa social protection program. Hii ni program ambayo inafanyika katika nchi nyingine kama Marekani, kule Ulaya, kule Brazili, kule India, kule Egypt, kule Namibia. Tutaleta social protection program hapa Kenya. Na hiyo jamii kila mwezi utapata shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Alafu kwa upande ya afya, manake ni ugonjwa sasa. Hapa Wakenya wengi wanahangaika. Wanapata shida mingi sana wakiwa wako wagonjwa. Hakuna pesa ya kutibu mtu huyu. Mwingine amelazwa kwa hospitali. Hakuna, ameshatibiwa lakini ameshikwa teke kwa hospitali ati sababu hakuna pesa ya kumtoa yeye. Mwingine amefariki huko, maiti imeshikwa teke katika mochwari ati mpaka shilingi milioni ngapi tolewe ndio maiti ifunguliwe. Sio? Sio aibu haya yote? Tutamaliza haya yote kwa kuleta sera ambayo inaitwa baba care. Semeni baba care. Baba care. Baba care. Baba care itahakikisha kwamba kila Mkenya, watoto, vijana, akina mama, wazee,